Okay, Mwalimu, right now you can now start the presentation as we admit others. Endapo mtakosa kunisikiliza, haya basi, Leila nimekusha kuona, Leila Salad, utakuwa kiranja wetu wa leo. Na endapo labda utakuwa na swali lolote, hakikisha kuwa umeliuliza kupitia kwa kiranja wa darasa. Japo nitakuwa nikitumia chat, tutakuwa tukitumia chat ili nihakikishe ili niweze kusoma yale mtakayokuwa mkiarejelea siku hii ya leo au maswali yenu. Tusije tukauliza maswali sisi sote kwa wakati mmoja kwa sababu hatutaelewana. Nakuona bwana Hussein Ali Mohamed, karibu sana darasani. Namuona pale Chris Kinyanjui, karibu darasani. Namuona pale Margaret Wangu, karibu darasani. Grace Kanana, karibu darasani. Nani mwingine? Harriet Noela, karibu darasani. Abigail Kennedy Mushiri, nyote karibuni darasani. Nina uhakika kama mauti kuwa kipindi chetu cha leo kinaenda kutufaa. Hasa leo tunataka kuangalia kwa ujumla jinsi ya kujibu maswali ya Kiswahili, kwa sababu zile alama tunazopata katika Kiswahili si alama za kupendeza, na si eti somo hili la Kiswahili ni somo gumu. Somo mwanzo kabisa lile ambalo wanafunzi kukonoa alama nyingi sana huwa somo la Kiswahili. Haya basi, nyuma ya bomba si mwingine ila ni mwalimu wenu wa Kiswahili bwana Nzia. Kwa kuanza kipindi chetu cha leo, sote tunajua kuwa somo la Kiswahili limegawanywa katika vitengo vinne, na kila kitengo kina umuhimu wake. Kila kitengo kina umuhimu wake. Kwa hivyo hasa leo tutaangalia, tunataka tuangazie vitengo vitatu, kwa sababu juma lililopita bwana Kevin alizungumzia uandishi wa insha, nami nikapitia tu karatasi tuliyokuwa tumeifanya japo si kufafanua yale ninayotaka kufafanua leo. Hivi vitengo vinne vya Kiswahili ninavyorejelea ni vipi, wanafunzi wangu wapendwa? Kitengo cha kwanza ni kitengo cha kifungu. Kifungu, swali la kwanza hadi swali nambari 15. Kisha kitengo cha pili kikawa ni kitengo cha msamiati au matumizi ya lugha na msamiati, swali nambari 16 hadi swali nambari 30. Kisha kitengo cha tatu ni kitengo cha ufahamu. Ni kitengo kipi wanafunzi? Ni kitengo cha ufahamu kinachoanzia pale swali nambari 31 hadi swali nambari 50. Kisha mwisho tukawa na kitengo cha nne kinachokuwa kitengo cha muhimu sana, kitengo cha uandishi wa insha. Kitengo cha uandishi wa insha. Kabla ya kwanza kipindi chetu cha leo, hasa labda ningependa kuwaelekeza kule mnakoweza kupata kitabu chetu cha kichocheo cha insha, kitabu kilichoandikwa naye mwalimu Dennis Mwima, naye mwalimu Linus Gakono, kisha nami mwalimu Francis Nzia ndimi mwandishi wa kitabu hicho. Kwa hivyo tunavyozungumza kila mara, endapo utataka nakala yoyote ya kitabu hicho ili ikufai katika somo lako la Kiswahili, haya basi utawasiliana na bwana Teto, kisha atakuelekeza jinsi utakavyopata nakala yako moja kwa moja. Twa kalamu yako, jongea karibu na mtambo wako, kisha meli kangoe nanga. Kifungu, katika kifungu utahakikisha vipi kuwa unapata alama zote 15? Mimi wale wanafunzi ninaowafunza, mie uhakikisha kuwa wanapata alama zote 15. Alama hizi 15 utazipata vipi? Alama hizi 15 utazipata vipi? Mwanzo kabisa, hakikisha kuwa unasoma kifungu chako bila kusoma majibu, ili ujue msamiati uliotumika katika kifungu kizima, msamiati kwa ujumla uliotumika katika kifungu kizima. Kwa hivyo hatua ya kwanza tuliyosema ni gani wanafunzi? Tumesema kuwa
soma kifungu kizima bila kusoma majibu ili ujue msamiati uliotumika katika kukitunga kifungu chenyewe. Na tunaposema msamiati, nini maana neno msamiati? Msamiati ni jumla ya maneno yaliyotumika katika katika lugha au maneno yale yaliyotumika katika uandishi wa jambo lolote au makala yoyote ni msamiati wa makala hayo. Na tuna msamiati mbalimbali katika mahali tofauti tofauti. Kwa hivyo wewe soma kifungu chako chote bila kusoma majibu ili ujue kwanza msamiati uliotumika. Pili, utakuja kufahamu wahusika wa kifungu chako. Tatu, utakuja kufahamu kifungu kinarejelea nini, maudhui ya kifungu ni yapi, nia ya kifungu ni yapi, lengo la kifungu ni lipi. Kisha moja kwa moja unaweza kuwa wewe katika ile hali ya kusoma hicho kifungu uweze kujua kifungu kilikuwa kinarejelea nini, na wewe mwenyewe unaweza hata ukajibu vihasho vinginevyo kabla ya kusoma kifungu chenyewe. Baada ya kusoma kifungu kwa mara ya kwanza, baada ya kusoma kifungu cha mara ya kwanza, jaribu kuangalia katika kifungu hicho labda neno lolote ambalo limetumika au msamiati wote ambao umetumika ili hali hujauelewa. Neno lililotumika au ile msamiati uliotumika, upigie tu kistari kifupi kisha ukajua, ujiulize neno hili lina maana gani, kwa sababu ule wakati ambapo utakapokuwa ukijaribu kujibu maswali huenda ukapata matatizo kujibu kihasho fulani, na labda lile neno ambalo linaweza kuwa linakuletea tatizo, ili usije ukajua neno ambalo jibu mwafaka la kifungu hicho au la pengo hilo kwa sababu ya lile neno ambalo ulijui maana. Kwa hivyo hakikisha kuwa yale maneno yaliyotumika katika kifungu chako umefanya nini? Umeyaelewa yote. Jambo jingine la muhimu ni jaribu kujua sehemu mbalimbali za lugha zilizotumika katika kifungu hicho. Sehemu za lugha, maneno ya lugha. Kwanza, vivumishi. Jua vivumishi kwa sababu huenda kivumishi chochote kilichotumika katika mtungo huo huenda kikakusaidia katika kupata jibu sahihi. Pili, zile nomino zote zilizotumika katika nini? Zile nomino zote zilizotumika katika mtungo. Ni vema uweze kujua nomino hizo kwa sababu kila mara huwa zinarejelewa katika majibu na katika maswali. Kisha unapojua nomino hizo zote, tafadhali pigia mstari nomino yoyote iliyotumika katika kifungu chako na uelezee nomino hiyo inapatikana katika ngeli gani. We kipigie tu mstari nomino yako kisha kando ukaandika inapatikana katika ngeli gani. Endapo ni ngeli ya awa, haya basi sema kuwa hii ni nomino katika ngeli ya awa. Kama ni ngeli ya kivi, sema kuwa hii ni nomino katika ngeli ya kivi. Ili haya yote tunayofanya, tunajaribu kurahisisha wakati utakapoanza kujibu kifungu, utakuwa umekusharahisisha kazi yako. Baada hasa la muhimu huwa vivumishi vilivyotumika vyote, tafadhali vipigie kistari. Nomino zote zilizotumika, ule msamiati kwa jumla uliotumika katika utungaji wa kifungu hicho. Kisha ni muhimu vile vile uweze kujua wakati wa kifungu hicho, nyakati mbalimbali. Kifungo kimeandikwa katika wakati uliopo ama ki katika wakati uliopo, wakati timilifu ama ni wakati uliopita. Kwa hivyo ni muhimu wewe kama mwanafunzi unayefanya kifungu hicho uweze kujua kifungu chenyewe ki katika wakati gani, ki katika wakati gani, wakati timilifu, wakati uliopo au wakati uliopita. Kando na nyakati mbalimbali, ni vema vile vile uweze kujua vile vitenzi vilivyotumika katika, vitenzi vyote vilivyotumika katika kifungu chako. Na hasa tunapozungumzia vitenzi,
Na ni swali linalopenda sana kutumika katika kifungu, uweze kujua vitenzi vilivyotumika katika kifungu chako vimenyambuliwa katika kauli gani. Mnyambuliko wa vitenzi, ile hali ya kubadilisha kitenzi kutoka katika hali moja hadi hali nyingine kulingana na vile wewe mwenyewe ulivyo kitaka. Kisha ukishafanya hayo yote katika mtungo, katika kifungu chako, ni vyema sasa usome kwa mara ya pili huku ukijibu sasa. Na mimi husema nini? Husema kuwa itakuwa vyema wewe kama mwanafunzi kujibu maswali yote yanayopatikana kwenye sentensi moja. Na endapo labda utakuja kupata lile swali ambalo au kihasho ambacho kimekuzidi ama kimekushinda kwa kukijibu, usije ukajilazimisha kukijibu. Wewe wachana nacho tu. Nenda pale mbele kidogo, labda utakapojibu kile kihasho kitakachofuata au kile kihasho kilicho mbele, moja kwa moja kitakupa mwao wa lile pengo lililokuwa limefanya nini? Limekushinda. Na mara nyingi mimi huwa ninasema tumia mbinu ya udondoaji. Dondoa yale ambayo sio majibu. Dondoa yale ambayo sio majibu. Katika lugha ya Kiingereza huwa tunasema eliminate. Dondoa na ujiulize kulingana na yale yote uliofanya katika vihasho vyako. Mbona jibu A si jibu? Mbona B si jibu? Mbona cha si jibu? Na mbona da ndilo jibu sahihi? Hayo maswali yote, kabla ya kupata jibu sahihi, ni vema wewe kama mtahini wa mtihani uweze kujiuliza maswali hayo yote. Tumesema unapotaka kuuliza swali, kuna Leila ndiye kiranja wa darasa, kisha tutumie chat. Ninawafuatilia kwenye chat. Endapo una swali, tumia chat. Ninawafuatilia kwenye chat kabisa. Tumia chat. Ili tuhakikishe kuwa tunaelewana sote darasani. Bwana Teto, ningekuomba labda tupate karatasi yenyewe kabla hatujaanza. Bwana Teto, karatasi yenyewe. Safi kabisa. Leila, unaweza present karatasi ya Kiswahili? Kwa sababu nimeona ni swali ambalo limeulizwa na Hajira Haji. Haoni karatasi. Japo bado hatujaanza kuangalia karatasi yenyewe. Tunaangalia tu jinsi tunavyoweza kujibu maswali ya kifungu. Kisha unapoanza kupachika majibu yako kwenye vihasho, tumesema kuwa hakikisha kuwa unapachika jibu baada ya jingine, ukihakikisha kuwa lile jibu unalolipachika, wewe mwenyewe jisaili kuwa mbona hilo ndilo jibu, mbona cha silo jibu, mbona da silo jibu, mbona lile ulilochagua ndilo jibu sahihi. Na unapojiuliza maswali hayo yote, rejelea ngeli hayo tumekushazungumzia, hasa unaporejelea zile nomino zilizotumika, vivumishi. Na tunaporejelea vivumishi, ni vivumishi na sifa za vivumishi hivyo, kisha vile vitenzi vilivyotumika, kisha nyakati mbalimbali. Jibu swali, tuseme la kwanza, jibu swali la pili, jibu swali la tatu. Kisha baadaye soma sentensi nzima. Ukisha maliza kujibu maswali yanayopatikana katika sentensi nzima, soma hiyo sentensi kuhakikisha kuwa sentensi yako ni sanifu. Sentensi yako ni sanifu. Sentensi inapokuwa sanifu, basi ni sentensi isiyokuwa na kosa lolote la hijai wala tahajia. Swali lolote la hijai wala la tahajia. Eunice Kagwara, naona unaniambia, unasema kuwa hunisikilizi. Unaniambia kuwa hunisikilizi ilihali wengine wananisikiliza. Tafadhali
wewe hakikisha kuwa endapo hunisikilizi, angalia mtambo wako. Labda mtambo wako unaweza kuwa una dosari fulani. Karatasi ndio hiyo, inaonekana pale kwenye kiwambo, nashukuru. Nashukuru imekushawekwa pale na Leila kwenye kiwambo. Kwa hivyo sisi sote tuwe makini. Tumekushazungumzia ama tunaendelea kuzungumzia jinsi ya kujibu swali la kifungu. Kisha pachika majibu yote katika sentensi, soma hiyo sentensi na uhakikishe kuwa sentensi hiyo ni sanifu wala si fasaha. Ufasaha ni ile hali unapozungumza tuseme kwa mfano lugha yoyote, unafanya nini? Unafululiza bila kufanya kosa lolote au bila kuchanganya ndimi. Kwa hivyo moja kwa moja unajibu swali la kwanza, kwa mfano katika karatasi yetu ya leo unajibu swali la pili. Ni swali la kwanza na swali la pili, kwa sababu swali la tatu ni sentensi nyingine ya pili. Kwa hivyo ningependa sasa kabla ya kusoma kifungu, vile vile nimewaeleza kuwa unaweza ukajibu swali la kwanza kisha swali la pili likushinde. Usije ukangangana na swali la pili, wewe achana nalo. Labda huenda ukajibu swali la tatu kisha baadaye likakusaidia kupata swali la pili. Aidha unaweza ukajibu swali la tano kisha lile jibu ulilopachika katika swali la tano au sita likakusaidia kupata jibu la swali la pili. Kwa hivyo wanafunzi wangu wapendwa, hakikisheni kuwa haya yote tunayozungumzia, juma lijalo utakapokuwa ukifanya mtihani wetu wa Signal, basi hayo yote utayaweka katika matumizi. Kwa hivyo ningependa Naomi Mudhoni utusomee kifungu. Serikali imepiga hatua kubwa. Ile hatua ya kwanza tuliyosema ni tusome kwanza mtungo ama kifungu chetu. Naomi Mudhoni, tusomee tafadhali. Naam. Serikali imepiga hatua kubwa kutimiza ya deshi yake na utoaji wa elimu deshi wote. Wazazi sasa hawana deshi, yani ni deshi hawa wahakikishe kwamba wana wao wameenda shuleni kupata elimu. Hata wale waliokuwa deshi mabinti zao mapema sana deshi, wakikabiliwa na mkono mrefu wa sheria. Hata hivyo deshi, pamekuwa na ongezeko kubwa la wanafunzi shuleni deshi, inakuwa vigumu deshi mahitaji yao kikamilifu. Huenda viwango vya elimu vikaathirika. Kongole sana Naomi Mudhoni, umetusomea vema kabisa. Hicho ni kifungu chetu cha kwanza. Ya kwanza tumesema kuwa soma, na unaposoma hakikisha kuwa unapigia mstari neno lolote usilolijua maana. Kwa mfano, John Thuo, ni neno lipi ambalo wewe unaweza kuwa hujui maana? Katika kifungu tulichosoma. John Thuo? Tunasema tunaangalia kwa ujumla ule msamiati uliotumika. Ni neno lipi ambalo ni geni kwako? Ni neno lipi ambalo labda huenda wewe ufahamu maana ya neno hilo? Yaani kwa jumla ule msamiati uliotumika katika kifungu. Unapigia mstari lile neno ambalo ufahamu maana. Jambo la kwanza. Jambo la pili tumesema kuwa angalia zile nomino zote zilizotumika katika nini? Zile nomino zote zilizotumika katika mtungo
wako. Nomino ni zipi? Kwa sababu tunapozungumzia nomino moja kwa moja pale ile dana angeli sasa inakuja. Kisha vile vivumishi vyote vilivyopatikana katika nini? Vinavyopatikana katika mtungo wako ni vizuri kujua kwa sababu vivumishi hivyo huwa vinarejelewa. Kisha kitenzi. Na mwisho tukazungumzia nyakati. Je, vihasho vyako ama mtungo wako ama kifungu chako ki katika wakati gani? Serikali imepiga hatua. Moja kwa moja tunaona kuwa ni wakati timilifu. Wakati timilifu, hatua kubwa. Pengo yake ya utoaji wa elimu. Maudhui ni gani? Tunaona ni elimu. Elimu pengo wote. Wazazi sasa hawana pengo, yani ni pengo. Wahakikishe kwamba wana wao wameenda shuleni kupata elimu. Hata wale waliokuwa pengo mabinti zao mapema, sasa pengo wakikabiliwa na mkono mrefu wa sheria. Hata hivyo pamekuwa na ongezeko kubwa la wanafunzi shuleni. Pengo inakuwa vigumu pengo mahitaji yao kikamilifu, huenda viwango vya elimu vikaathirika. Kwa hivyo Leila, karatasi bado imepotea kwenye kiwambo chako. Karatasi imepotea kwenye kiwambo chako. Bwana Teto, unaweza kumsaidia ili sote tuende pamoja na wale ambao hawana karatasi. Kwa hivyo tumekushasoma kifungu chetu. Baada ya kusoma kifungu chetu, moja kwa moja tumeshapigia mstari nomino zinazopatikana katika kifungu chetu. Kando na kupigia mstari nomino, vitenzi na msamiati ama maneno yaliyotumika ambayo labda huenda hatuelewi maana, moja kwa moja sasa tunaanza kujibu. Na zingatieni, nimesema tunajibu maswali yanayopatikana. Leila, unapata mwalimu? Leila? Aiko meeting. Leila? Yes, cha. Unasikia mwalimu ametoroka kidogo? Sasa huyo ajira atoe, hebu ni present kwa sababu mwenye kuna laptop ndio anaweza present vizuri. Ndio tusome hiyo kifungu nambari from number 1 to number 15 because that is what we have been taught right now, how to answer questions number 1 to 15. So as the teacher is coming, I want that paper. Na sisi tusome sote ndio tuone jibu, tuone jinsi tunaweza jibu. Sawa. Sharon, Leila ujui ku present, wacha Sharon a present then. Sharon ako? Oh, Leila is okay. Kwa pepa. Haya. Tuelekee namba 11. Nambari moja hapo hadi 15, Sharon. Haya. Sasa mwingine atusome. Sophie. Sophie, asome. Soma. Hakikisha. Aya, Leila, soma. Sophie ni kama yuko. Leila, soma.
serikalini. Serikali. Serikali imepiga hatua. Serikali imepiga hatua kubwa kutimiza pengo yake na utoaji wa elimu pengo wote. Kajira, sio? Leila sikupati. Nilikuwa nakupigia. Aya, nani? Evelyn. Evelyn, not Evelyn. Evelyn Soma. Soma. Serikali imepiga hatua kubwa kutimiza nia yake ya utoaji wa elimu. Nia yake kwa utoaji wa elimu kwa wote. Wazazi sasa hawana hiari, yani ni lazima kama ibada wahakikishe wana wao wameenda shuleni kupata elimu, hata wale waliokuwa wakioza mabinti zao mapema sasa wamejipata wakikabiliwa na mkono mrefu wa sheria. Hata hivyo, hakuna mchele ukosao ndume. Pamekuwa na ongezeko kubwa la wanafunzi shuleni ambapo inakuwa vigumu kuyakidhi mahitaji yao kikamilifu. Huenda viwango vya elimu vikaathirika. Mwalimu Polycarp. Mwalimu. Sharon. Oh, nimeona. Sharon, scroll down. Aya. Sharon. Sharon? Aya. Yes. Nani anasoma sasa? Sophie? Soma kuanzia 10 hadi 15 na ujibu. Sophie Akinyi. Aya, nani anaweza soma tena? Nani anaweza soma hapa 10 hadi 15? Mwalimu. Waja nani asome? Aida. Wote wa mute. Aida. Na weke majibu. Hakuna kitu naandika. Kwa nini? Aida. Aya. Useni Mohamed. Oh, sawa. Endelea. Nilipojitoma ukumbini, niliingiwa na wasiwasi mwingi. Na wasiwasi mingi. Endelea. Hadhira yangu ilinitazama kwa macho jozi jozi. Nilikuwa nimefika pale kugani shairi kuhusu mihadarati. Baada ya kupata ujasiri kiasi, nilianza kwa sauti imara. Kimya kilitawala ukumbini
mote. Isipokuwa sauti yangu iliyoendelea kutumbuiza. Nilipohitimisha ukumbi ulipasuka kwa shangwe na hoihoi. Mwalimu. Samahani mwalimu. Mwalimu, jibu la jibu ya nambari 11 ilikuwa kidogo. Kidogo. Oh, kidogo. Sasa watu waweke kidogo. Alafu kuna nimeona mengine ameandika 14. 14, Evelyn. Mwalimu, nambari ya 14 ni da mote. Ni da. Alafu sangwe. Nambari 15 sangwe na hoihoi. Hoihoi. 15 ni ba. Sangwe na hoihoi. Sawa sawa. Sasa wacha ni refresh ndio niweke mwalimu ndani arudi. Wacha ni refresh ndio tulete mwalimu sasa tufunze. Kuanzia 16 hadi 30 tunafaa tujibu aje? Hamna shida. Ah, sawa. Mnanipata sasa? Ya, sasa tunakupata mwalimu. Hello. Mwalimu. Bwana Teto, hello. Ninasikika. Bwana Teto, hello. Ninasikika. Naam. Ninasikika mwalimu. Hello. Leila, wenzako wananisikia kweli? Naam. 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 Mwalimu, sasa tumejibu mpaka nambari 15, sasa tuelekee 16 hadi 30. Aya. Mwalimu baada ya ongei. Yuko. Tupo. Mwalimu, unmute. Wow. Aya, tuendelee kama mwalimu. Napigia mwalimu. Sasa mwingine asome. Leila, soma nambari 16. Chagua vielezi katika sentensi ifuatayo. Wageni wote waliofika jana walipokelewa sebuleni na mwenyeji wao. Sheila, endelea. Vielezi zinaeleza kuhusu kitendo au kitendo. Wageni ni nomino. Wote ni kivamishi cha pekee. Waliofika jana ni kielezi. Walipokelewa sebuleni ni kielezi cha mahali. So answer cha jana na sebuleni. Naam. Sasa nambari 16 jibu ilikuwa cha jana sebuleni. Aya, nambari 17 nani anasoma? Mimi. Anasoma. Neno father lina sauti ngapi? Ah, Sharon umetoa swali. Aya, neno father lina sauti ngapi? Tunajibu aje John Duo? Muna nisikia sasa. Bwana Teto. Tunakusikiza mwalimu, sasa endelea. Naam. Sasa nashukuru sana. Naomba samahani kidogo, mtambo wangu sijui
Najua tena maswala haya ya kidijitali sisi wazee kama bwana Teto hatuwezani nayo wakati mwingine. Lakini nimeambiwa kuwa tayari nimeshajibu swali la kwanza hadi swali nambari 15. Endapo utakuwa na swali utaweza kuuliza. Japo nitasema nitasoma tu haraka haraka nikiweka majibu kisha niendelee niwajuze ni vipi tunavyoweza kujibu swali nambari 16 hadi nambari 30. Serikali imepiga hatua kubwa kutimiza nia yake ya utoaji wa elimu kwa wote. Wazazi sasa hawana hiari, yani ni lazima kama ibada wahakikishe kwamba wana wao wameenda shuleni kupata elimu. Hata wale waliokuwa wakioza mabinti zao mapema sasa wamejipata wakikabiliwa na mkono mrefu wa sheria. Hata hivyo hakuna mchele ukosao ndume. Pamekuwa na ongezeko kubwa la wanafunzi shuleni ambapo inakuwa vigumu kuyakidhi mahitaji yao kikamilifu. Huenda viwango vya elimu vikaathirika. Endapo utakuwa na swali utaliuliza baadaye. Kumi, nilipojitoma ukumbini niliingiwa na wasiwasi kidogo. Hadhira yangu ilinitazama kwa macho jozi jozi. Nilikuwa nimefika pale kugani shairi kuhusu mihadarati. Mihadarati ni sawa na mirungi. Baada ya kupata ujasiri kiasi nilianza kwa sauti imara. Kimya kilitawala ukumbini mote isipokuwa sauti yangu iliyoendelea kutumbuiza. Nilipohitimisha ukumbi ulipasuka kwa shangwe na hoihoi. Endapo utakuwa na swali utaliuliza baada kuzungumzia swali nambari 16 hadi swali nambari 30. Na tutatumia chat endapo utakuwa na swali kwa sababu ninaona yote mnauliza. Njenga unauliza umesema mihadarati ni sawa na dawa za kulevya au mihadarati au mirungi au afyuni. Mirungi au afyuni. Nashukuru sana. Kwa hivyo kuanzia swali nambari 16 hadi swali nambari 30 ni sehemu ambayo hubeba alama 15. Na ni wewe hasa ambaye hutakikana kuwa umefanya utafiti wako wa kutosha. Mimi kama mwalimu aidha nifanye utafiti wangu wa kutosha na niweze kufanya nini? Niweze kuja kukuelezea darasani ni nini kinachohusiana na swali nambari 16 hadi swali nambari 30. Hapo katika tumesema maswali tutayauliza baadaye nitakapokuwa nimezungumzia tutakapofika swali nambari 30. Swali nambari 16 hadi 30 utapata pale maswali ya msamiati. Na siku hizi utapata swali moja au maswali mawili ya msamiati. Maswali ya sarufi ndiyo yanayokuwa mengi. Labda katika sarufi huenda ukapata maswali 10, kati ya maswali 8 na maswali 10. Kisha utapata maswali ya kusikiliza na kuongea. Kwa hivyo ni vema kabisa wewe kama mtahiniwa wa mtihani uzingatie kuwa ni sehemu gani ya Kiswahili ama ya lugha iliyo ambako swali limeulizwa. Je, ni sarufi? Na tumesema kuwa maswali ya sarufi ndiyo yanayokuwa maswali mengi. Kisha maswali ya msamiati linalokuwa swali moja au maswali mawili. Kisha maswali ya kusikiliza na kuongea ambayo kama vile methali, nahau na kadhalika, sehemu ya kusikiliza na kuongea. Kwa hivyo ni jukumu lako kama mwanafunzi kuhakikisha kuwa unachanganua kila swali kulingana na jinsi lilivyoulizwa.
na jinsi swali lenyewe lilivyo ulizwa. Kama ni swali la msamiati, je, ni sehemu gani ya msamiati? Kama ni swali la kusikiliza na kuongea, je, ni kipera kipi cha kusikiliza na kuongea? Kama ni swali la msamiati, basi ni sehemu ipi ya msamiati? Na je, wewe mwenyewe ulikuwa umezamia kabisa katika kufanya uchunguzi wako ama utafitafi wako katika sehemu hiyo? Na endapo ndiyo, haya basi, jibu la swali hilo ni lipi? Na nilivyosema tu pale awali kuwa kila swali katika kitengo hiki, wewe mwenyewe hakikisha kuwa unatumia mbinu ya udondoaji. Dondoa yale ambayo si majibu kabisa, yaondoe ili yasije yakakuathiri utakapokuwa ukitafuta jibu la swali ulilopewa. Swali nambari 16. Swali nambari 16. Ningependa Hussein Ali Mohamed, naomba utusomee. Hussein Ali Mohamed, naomba utusomee swali nambari 16. Chagua vielezi katika sentensi ifuatayo. Wageni wote waliofika jana walipokelewa sebuleni na mwenyeji wao. Vizuri sana. Chagua ni hili ni swali la sarufi. Hili ni swali la sarufi. Kitengo kipi cha sarufi? Maneno ya lugha. Sehemu za lugha. Parts of speech katika lugha ya Kiingereza. Na ni sehemu hipi kipera kipi? Kipera cha vielezi. Nini maana ya neno kielezi? Nini maana ya neno kielezi? Kielezi. Catherine. Naam? Kielezi. Kueleza zaidi ya vielezi. Vielezi ni maneno yanayofafanua zaidi kuhusu kitenzi, kivumishi au kielezi. Kielezi kinaweza kikajieleza. Kielezi huelezea kitenzi. Yani hufafanua zaidi kuhusu kitenzi. Kielezi pana wakati ambapo kinaweza kikafafanua zaidi kuhusu nini? Kivumishi. Vielezi ni maneno yanayofafanua zaidi kuhusu kitenzi, kivumishi au kielezi chenyewe. Kwa hivyo kielezi kinaweza kikajieleza. Swali letu limeuliza vielezi, chagua kielezi katika sentensi ifuatayo. Na si kielezi tu, ni vielezi. Ni vielezi. Kwa hivyo wageni wote waliofika jana walipokelewa sebuleni na mwenyeji wao. Kwa hivyo wewe moja kwa moja swali hilo, angalia kielezi, kitenzi kiko wapi? Kitenzi kiko sehemu gani? Kwa hivyo moja kwa moja neno litakalokuwa mbele ya kitenzi basi kitakuwa kielezi. Haya, ningependa tukianganue sentensi hiyo. Wageni. Wageni ni sehemu gani ya lugha? Eunice Kagwara. Wageni ni sehemu gani ya lugha? Eunice Kagwara. Wageni ni sehemu gani ya lugha? Eunice Kagwara. Nomino. Naam? Naam? Nomino. Ni nomino. Wageni ni nomino. Wote. Hussein Ali. Kivumishi. Kivumishi cha aina gani? Kivumishi cha pekee au kivumishi? Kivumishi halisi. Waliofika ni kitenzi. Kitenzi ni fika. Waliofika ni fungu tenzi. Kwa hivyo mbele ya kitenzi tumesema tutapata nini? Kielezi. Kwa hivyo kielezi chetu cha kwanza ni jana. Kielezi chetu cha kwanza ni jana. Wageni tumesema kuwa ni nomino. Wote ni kivumishi. Waliofika ni kitenzi. Jana. Jana ni kielezi. Walipokelewa ni kitenzi. Walipokelewa ni kitenzi. Sebuleni ni kielezi. Nawe na ni kiunganishi. Mwenyeji ni nomino na wao ni kivumishi. Huwa vizuri wewe mwenyewe uweze kuchanganua sentensi nzima. Kwa hivyo tumesema wageni
nomino. Wote kivumishi. Waliofika kitenzi. Jana kielezi. Walipokelewa kitenzi. Sebuleni kielezi. Na kiunganishi. Mwenyeji nomino. Wao kivumishi. Kwa hivyo jibu moja kwa moja ni Leila, jibu tumeona ni gani? Cha. Jana na sebuleni. Jana na sebuleni. Jana ni kielezi cha wakati na sebuleni ni kielezi cha mahali. Vizuri sana. Swali nambari 17. Swali nambari 17. Ningependa tusomewe na Chris Kiiru. Vizuri sana. Chris Kiiru. Neno fadhaa lina sauti ngapi? Neno fadhaa lina sauti ngapi? Tunapozungumzia sauti, sauti huwa tunarejelea alfabeti au abjadi za Kiswahili. Katika Kiswahili tuna abjadi 30. Katika Kiswahili tuna abjadi 30. Kwa hivyo katika Kiswahili tuna sauti 30. Katika Kiswahili tuna sauti 30 zinazojisimamia. Tunaelewana, tuelewane wanafunzi? Kwa hivyo tunapozungumzia fadhaa, neno fadhaa lina sauti ngapi? Lina sauti 5. Sauti ya kwanza ni fa. Sauti ya pili ni a. Sauti ya tatu ni dha, D-H. Dha, D-H. Kisha sauti ya nne ni a. Sauti ya tano ni a. A, Leonard Kamau, sauti si sawa na herufi. Sauti si sawa na herufi. Catherine Wairimu, sauti si sawa na herufi. Sauti si sawa na herufi. Kwa hivyo neno fadhaa lina sauti 5. Neno fadhaa lina sauti 5. Mwalimu, mbona tumechukua dha kama sauti moja? Kwa sababu ni mojawapo ya alfabeti. Swali nambari 18. Ningependa tusomewe na nani? Na Dorothy Ogundo. Dorothy Ogundo, tusomee swali nambari 18. Dorothy? Naam. Swali nambari 18. Naam. Samahani mwalimu. Naam. Tima, Dura, Aile. Leila anayezungumza ni nani? Tim. Aileo. Tim ndiye anauliza swali gani? Anasema haelewi. Ni nini ambacho haelewi? Tim, ni nini haelewi? Kwa nini jibu ya nambari ya 17 si 3? Si 3. Nimekusha fafanua na nikasema kuwa sauti ni sawa na alfabet na hujisimamia. Kwa hivyo wewe unaposema fadhaa, jibu swali letu halijaulizia silabi. Swali letu halijaulizia silabi. Endapo lingeulizia silabi, basi silabi ni 3. Lakini hapa tumezungumzia nini? Sauti. Hapa tumezungumzia sauti. Sawa? Kisha swali namba 10. Naam. Naelewa. Safi. Nashukuru. Na hilo ni swali la kusikiliza, ni swali la msamiati, si msamiati bali sarufi. Swali nambari 18,
Tayari tulikuwa tumekusha somewa na Dorothy. Kati ya vifaa vifuatavyo, kipi ni cha washi? Kipi ni cha washi? Washi ni nini? Washi ni ile hali ya kutengeneza nyumba kwa kutumia nini? Mawe. Ile hali ya kutengeneza nyumba kwa kutumia nini? Mawe. Kwa hivyo anayetengeneza nyumba kwa kutumia mawe anaitwa mwashi. Jina lake ni mwashi. Kwa hivyo yeye mwashi kutumia nini? Mwashi mwashi kutumia beleshi. Beleshi ni spade. Beleshi ni spade. Kwa hivyo beleshi ni kifaa kinachotumika katika kuchotea mchanga wakati wa kujenga nyumba za mawe. Chelezo, patasi na keke hutumiwa na seremala. Patasi, chelezo na keke ni vifaa vya ufundi vinavyotumika na seremala. Na hili ni swali la samiati. Hili ni swali la samiati. Labda chelezo, patasi na keke utatumia kamusi yako baadaye uweze kujua vifaa hivyo kutumika namna gani. Japo nimesema ni vifaa vinavyotumika na seremala. Seremala ni fundi anayeunda vitu kutokana na mbao. Kisha tumpate Mary Nguli atusomee swali nambari 19. Uliza. Mwalimu, nina swali. Ni chelezo au ni chetezo? Tuna chelezo na tuna chetezo. Tuna chelezo na tuna chetezo. Ni maneno mawili tofauti. Mwalimu, patasi pia hutumika na mwashi. Patasi haitumiki na mwashi. Patasi haitumiki na mwashi. Beleshi ndilo hutumika na mwashi. Spade. Sawa. Kisha 19. Nilikuwa nimesema nani atusomee? Kigen. Kigen, tusomee swali nambari 19. Kigen. Naam. 19. 19. Nomino ujukuti, ugwe na wembe huorodheshwa katika ngeli gani? Huorodheshwa katika, umesema ngeli ya uu, ni kosa. Nomino, hili ni swali ambalo utakutana nalo. Labda utaulizwa moja kwa moja jinsi hili lilivyoulizwa. Nomino zinazopatikana katika ngeli ya uu, katika ngeli ya uzi, uu, uya, ui, awa, huwa na sifa gani? Wewe mwenyewe kujua sifa mbalimbali za ngeli mbalimbali. Tuna ujukuti, tukawa na ugwe, tukawa na wembe. Moja kwa moja mimi nitajua kuwa nomino hizi hupatikana katika ngeli inayoanza na u. Japo sasa sijui ni ngeli gani. Ngeli ya u. Inaweza kuwa ui, inaweza ikawa uya, inaweza ikawa uzi, inaweza ikawa na inaweza ikawa ni u i. Lakini sasa unaposema ujukuti, wingi wa ujukuti ni njukuti. Wingi wa ujukuti ni njukuti. Wingi wa ugwe ni nyugwe. Wingi wa ugwe ni nyugwe. Kisha wingi wa wembe ni nyembe. Wingi wa wembe ni nyembe. Kwa hivyo moja kwa moja tunapata kuwa nomino hizi zina sifa za ngeli ya uzi. Nomino hizi zina sifa za ngeli ya uzi. Unapopata swali kama hili, na ni swali ambalo huenda ukatahiniwa katika mtihani wa kitaifa, wewe mwenyewe angalia zile nomino. Jaribu kuweka nomino hizo katika hali ya wingi na uangalie sifa za nomino ulizopewa. Kwa hivyo moja kwa moja tunapata kuwa nomino ujukute, ugwe na wembe ni nomino zinazopatikana katika ngeli ya uzi. Kisha Owen Mwangi, tusomee swali nambari 20 na tuharakishe
kidogo. Andika kwa wingi. Sentensi kwa tatu. Naam. Nyani alimuona mtume akakimbilia mtini. Nyani alimuona mtume akakimbilia mtini. Kuandika umoja na wingi. Kuandika umoja na wingi. Ni swali ambalo huwa halikosi katika mtihani wa kitaifa, kuandika katika hali ya umoja au kuandika hali katika hali ya wingi. Ni swali ambalo huwa halikosi katika nini? Katika mtihani. Kwa hivyo moja kwa moja wewe mwenyewe unapopewa nomino sentence yote kuambia kuandika katika hali ya umoja au wingi, badilisha sehemu yoyote inayoweza kubadilika kutoka katika hali ya umoja hadi wingi. Unaanza na nyani. Kisha utumie mbinu ya udondoaji. Nyani, wingi wa nyani ni manyani. Wingi wa nyani ni manyani. Na nomino yenyewe nyani ni nomino katika ngeli gani? Ni nomino katika ngeli ya a wa. Ni nomino katika ngeli ya a wa. Nyani, wingi wake ni manyani. Kobe, wingi wake ni makobe. Sonara, wingi wake ni masonara. Baadhi ya nomino zinazopatikana katika ngeli ya awa na wingi huanza kwa ma. Kwa hivyo tumesema ni nomino katika ngeli ya awa. Manyani alimuona. Tasema manyani, kiambishi ngeli ni a. Kwa hivyo wingi ni wa. Manyani wale. Tunaposema muona, huyo ni mtu mmoja. Katika wingi basi ni wali waona. Muona wingi ni waona. Kwa hivyo manyani wali waona. Manyani wali waona. Kisha mtume. Tuna mtume. Wingi wa mtume ni mitume. Wingi wa mtume ni mitume. Usije ukasema watume. Wingi wa mtume ni mitume. Kwa hivyo nyani waliwaona mitume wakakimbilia mitini. Hilo halikuwa swali gumu kabisa, ilikuwa swali rahisi. 21. Nani atatusome? Owen Mwangi, tusomee swali nambari 21. Owen Mwangi, tusomee swali nambari 21. Nimemwona bikizee amejitwika machicha. Nimemwona bikizee amejitwika machicha. Aidha ni swali la kitendawili, ni swali la kusikiliza na kuongea, na ni swali ambalo huwa halikosi katika mtihani wa kitaifa. Mara nyingi mimi huwaeleza wanafunzi wangu kuchukua kitabu cha Kiswahili kwa darasa. Chukua kitabu cha Kiswahili kwa darasa, kisha na kile vile vitendawili vyote vinavyopatikana katika darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu. Katika mtihani wa kitaifa hiyo miaka yote, vile vitendawili vinavyotahiniwa ni vitendawili vinavyopatikana katika vitabu hiyo, katika madarasa hayo ya chini. Kiswahili kwa darasa, darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, hata nne vile vile. Kwa hivyo endapo unaweza ukapata vitabu hivyo, wewe nakili chini vile vitendawili vinavyopatikana katika vitabu hivyo. Nina uhakika kuwa wataenda tu teua kitendawili kimoja, kisha wakuulize katika mtihani wa kitaifa. Na hadi Gillian, tumesema swali nambari 20 ni A. Swali nambari 20 ni A. Kwa hivyo sikiliza kwa makini. Tegua, nimemwona bikize amejitwika machicha. Machicha ni masalio ya nazi iliyokunwa. Tunakuna nazi kwa kutumia mbuzi. Unapokuna nazi, zile sehemu nyeupe nyeupe, zile nyama nyama zinazosalia, ndizo huitwa machicha. Na machicha ni meupe. Machicha ni meupe. Kwa hivyo tunaposema nimemuona bikize,
bikizee ni mwanamke mzee, amejitwika. Kujitwika ni kubeba kitu kwenye kichwa. Hapo umejitwika, kubeba kitu kwenye kichwa. Machicha wapi? Kichwani. Kwa hivyo majibu hayo uliopewa ni nini ambacho ni cheupe? Jogoo si mweupe. Nyota angani si mweupe. Mvi ni mweupe. Kisha chawa. Chawa labda naloweza tu kueleza kuwa hiki ni kimelea. Chawa ni kimelea anayesambaza au anayesababisha ugonjwa unaoitwa kipwepwe. Hilo tumemalizana nalo kwa sababu ya muda, tutaharakisha kidogo. Kisha swali nambari 22 inataka nani atusomee? Swali nambari 22 nani atusomee? Margaret wangu, tusomee tena. Margaret wangu, tusomee tena swali nambari 22. Haya basi, Eunice Kagwara tusomee. Eunice Kagwara tusomee swali nambari 22. Maimuna alienda hospitalini kwa matibabu. Matumizi ya kwa. Kwa hufunzwa katika darasa la saba. Hili ni swali ambalo wewe kama mwanafunzi lazima uwe na mwao kuwa. Kwa hufunzwa katika darasa la saba, na kwa inapotumika katika sentensi huwa na matumizi mbalimbali. Kwa inapotumika katika sentensi huwa na matumizi mbalimbali. Kwa hivyo sentensi yetu, Maimuna alienda hospitalini kwa matibabu. Ni mbona alienda hospitalini? Alienda hospitalini kwa minajili ya kupata matibabu. Kwa hivyo moja kwa moja tunaona kuwa Swada Osman amekushasema jibu sahihi ni kuonyesha kusudi. Kusudi ni sawa na lengo, ni sawa na nia. Kile kilichomfanya, sababu iliyomfanya Maimuna kwenda nini? Kwenda hospitalini. Kwa hivyo ajibu moja kwa moja ni kusudi. Moja kwa moja jibu ni kusudi. Kwa hivyo tuna matumizi mbalimbali ya kwa. Tuna matumizi mbalimbali ya kwa ambayo wewe unaweza ukayapata katika kitabu cha Kiswahili cha kichocheo cha Kiswahili. Kitabu cha kichocheo cha Kiswahili ambacho nimesema mimi mwenyewe ndimi mwandishi. Swali nambari 23. Nderitu Maina, ningependa utusomee swali nambari 23. Nderitu Maina, tusomee swali nambari 23. Ni ipi orodha yenye nomino za jamii pekee? Hili bado ni swali la kusikiliza na kuongea. Na nomino, tuna aina mbalimbali za nomino. Tuna nomino za jamii. Tuna nomino mahususi. Tuna nomino fungamano na kadhalika. Kwa hivyo wewe kama mtahiniwa wa mtihani unatakikana uweze kupitia ama ufanye utafiti, ujue aina mbalimbali za nomino. Kwa hivyo wewe umeulizwa ni orodha ipi yenye nomino za jamii pekee. Nomino za jamii ni sawa na nomino za makundi. Nomino za jamii pia huitwa nomino za makundi. Kwa hivyo tunaposema manukato, marashi na maziwa, hizo ni nomino fungamano. Mpwa, mkoi, umbu. Hizo ni nomino za kawaida. Uoga, huzuni, wema ni nomino nadharia.
Amina zinazofikirika tu huwezi ukaziona. Yenye hali mbalimbali. Kisha shungi la nywele, turea ya nyota, fungu. Shungi, turea na fungu. Hizo ndizo nomino za jamii. Hizo ndizo nomino za jamii. Hizo ndizo nomino za jamii. Naam, nani anayezungumza? Anza kwa jina lako kwanza ndio tukuone. Mwalimu anaitwa Ibrahim. Naam? Ibrahim. Swali gani? Leila anaulizia swali gani? Mwalimu nilikuwa nikiuliza. Nomino fungamani ni sawa na nomino za wingi. Nomino za jamii. Nomino za wingi. Nomino fungamani. Ya nomino fungamani ni sawa na nomino za wingi. Nomino fungamano ni sawa na nomino za wingi. Hizi ni nomino ambazo hazipatikani kutoka katika hazibadiliki kutoka katika hali ya umoja hadi wingi. Zinasalia vivyo hivyo. Kwa mfano maji, kwa mfano mate, unaposema sukari na kadhalika. Kisha swali gani linalofuata? 24. 24. Grace. Nimo tusome. Grace Nimo, naomba utusome. Grace Nimo, naomba utusome. Ni methali gani isiyofaa kuambiwa watu wanaotarajia msaada wa jamaa zao walio mbali na wakuuza majirani? Ni methali gani siofaa kuambiwa watu wanaotarajia msaada wa jamaa zao walio mbali na kuwapuuza majirani? Yule aliye karibu nawe ndiye anaweza kufanya nini? Anaweza kukusaidia. Yeyote yule aliye karibu nawe ndiye anayeweza akasaidia. Kwa hivyo moja kwa moja pale tunaona kuwa jibu ni gani? Mtumai cha ndugu hufa maskini. Mtumai cha ndugu hufa nini? Maskini. Utawezaje kumtumainia ndugu yako ili hali yuko pamoja na kazi yako ni kuwadharau majirani zako? Kwa hivyo moja kwa moja methali ni methali gani siofaa kuambiwa watu wanaotarajia msaada wa jamaa zao walio mbali na kuwapuuza majirani? Mtumai cha ndugu hufa maskini. Fimba ya mbali haiui nyoka, ulingo wa kwae haulindi manda, na hamadi kibindoni silaha mkononi. Zote ni sahihi. 25. Ninaona muda ndio ninaangalia, ndiposa ninaenda haraka ili tuangalie vile vile ufahamu. Chagua jibu lenye kivumishi kilichoundwa kutokana na nomino. Chagua jibu lenye kivumishi kilichoundwa kutokana na nomino. Hii ni fasulu ya darasa la saba. Hii ni fasulu ya darasa la saba. Kivumishi ni aminifu. Nomino uaminifu. Kwa hivyo uaminifu ni nomino. Kwa hivyo kivumishi kilichotokana na nomino ni mwaminifu. Kwa hivyo jibu sahihi ni A. Uaminifu na mwaminifu. Uaminifu na mwaminifu. Neno lipi halina maana ya chekechea? Neno lipi halina maana ya chekechea? Watoto wenye umri usiozidi miaka 5 kwanza shule zao huitwa chekechea, kwa hivyo ni chekechea. Aina ya ndege ambao hula mbegu ni chekechea. Kisha shule ya malezi kabla ya kujiunga na ile ya msingi bado ni chekechea. Chombo cha kutengea nafaka na chenga si chekechea. Swali nambari 25, huyo ni Nahabi. Tumesema jibu ni A. Tafadhali Nahabi, fuatilia kwa makini. Neno lipi halina maana ya chekechea? Tumesema ni kuwa ni chombo cha kutengea nafaka na chenga. 27. Eunice Kagwara, na kuona nimekuona kwa mbali sana. Sketi wima na utusomee swali nambari 27.
andika kauli ifuatayo katika sehemu ya taarifa. Naona ukiona kesho itabidi uje mapema. Salma akasema. Salma akasema. Usemi, usemi kamisi na usemi wa taarifa aidha ni swali ambalo halijawahi kukosa kutahiniwa katika mtihani wa taifa. Na kuna sheria za kuzingatia na kuandika swali lolote kutoka katika usemi halisi hadi katika usemi wa taarifa. La kwanza tulisema kuwa unapoandika mwalimu, usemi wa taarifa ni lazima uwe katika wakati uliopita. Mwalimu, siwezi kupata vizuri. Mwalimu asiki Laila. Laila. Evelyn. Andika kauli ifuatayo katika usemi wa taarifa. Lona, ukitaka kuniona kesho itabidi uje mapema. Salma akasema. Jibu sahihi lilifaa kukua. Salma alimwambia Lona kuwa iwapo angetaka kumwona siku iliyofuata ingembidi aende mapema. Ah, sawa. Kila mtu amekubali hivyo? Naam. Naam. Okay, Yunis. Naam. Naam. Yunis nambari 28. Yunis. Sahani kwa kawa ni mfano wa chungu. Sahani na kawa ni mfano wa chungu na mkungu. So, mkungu. Kila mtu amekubali kuwa nambari 28 jibu ni mkungu. Naam. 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 Okay. Naam. Peter Kariki nambari 30 nambari 29. Naam. Kamilisha kwa kisisitizi kifaa. Kamilisha kwa kisisitizi kifaacho. Nyimbo pengo huimbwa shereheni. Nimerudi kidogo, nilikuwa nimeenda. Mwalimu, tumefika nambari 29. 29. Haya, sawa. Samahani. Samahani kwa kawa, msahani ni kwa kawa mfano wa chungu na mkungu. Nashukuru. Kamilisha kwa kisisitizi kivumishi bado, sehemu ya sarufi. Kamilisha kwa kisisitizi kifaacho. Nyimbo kivumishi ni zizi hizi huimbwa shereheni. Kisha mwisho kabisa chagua sentensi yenye kiingizi kifaacho. Ni shabash, nimepata ufadhili wa masomo. Shabash, nimepata ufadhili wa masomo. Kisha ninge swali lolote, swali la kwanza hadi swali nambari 15 niweze kufafanua kwa haraka kabisa, kisha tuzungumze mawili matatu swala hili la ufahamu. Tafadhali unaweza ukatumia chat na naweza ukatumia chat. Naona nambari ya 11. Nambari ya 11 haraka haraka nitaipitia. Naona kuna wakati ulipokuwa umena. Tumesema nilipojitoma ukumbini niliingiwa na wasiwasi. Na wasiwasi. Ni wasiwasi kidogo. Wewe ukasema wasiwasi mkubwa. Ni wasiwasi kidogo. Wewe ukasema wasiwasi mingi. Ni wasiwasi nyingi. Wewe ukasema wasiwasi kikubwa. Ni wasiwasi kubwa. Kwa hivyo ni wasiwasi kidogo. Wasiwasi kidogo. Ah. Ah.
Kagwaro, unazungumzia swali la nane. Swali la nane ni ambapo ni wakati, tunarejelea tu wakati. Hapo tulikuwa tunarejelea wakati ambapo inakuwa vigumu. Ambapo inakuwa vigumu. Tulikuwa tumerejelea tu wakati. Kisha swali la kwanza hili lilikuwa la moja kwa moja ni nia. Eunice Kagwara, ningependa sana uwe ukisikiliza wakati tunapojibu maswali haya. Sababu umesema pia na tatu. Wazazi hasa hawana nini? Hawana hiari. Hayo ni majia mama ya kutafuta tu majibu yake na kutafuta tu katika kamusi kisha 14. Ni mote. Ukumbini mote. Ukumbini mote. Uwezo kasema kote kote si Kiswahili. Mote si Kiswahili. Nambari ya nane tumesema ni ambapo. Ambapo. Hata hivyo, hakuna mchele ukosao ndume. Pamekuwa na ongezeko kubwa la wanafunzi shuleni ambapo wakati inakuwa, yani wakati mwingine inakuwa vigumu kufanya nini? Kuyakidhi mahitaji yao kikamilifu. 16 hadi 30, swali lipi ambalo labda hukuelewa? 16 hadi 30. Sama. Naam. Mbona nambari ya 3 isikuwe cha? Faradhi faradhi fungua kamusi yako kisha uangalie maana neno faradhi. Ndiposa moja kwa moja utaona kuwa neno ni hiari. Hawana hiari. Ni lazima. Hawana hiari. Hawana hiari. Ni lazima kama ibada sasa. Wanashurutishwa. Ni lazima wapeleke watoto wao shuleni. Jambo ambalo ni jambo ambalo ni muhimu kutendeka. Lakini sasa tunaona kuwa, zingatia nimesema kuwa, jibu la swali fulani litakusaidia kupata jibu la labda swali lililo mbele. Unasema hivyo kwa sababu unaona pale umeambiwa yani ni lazima kama ibada. Kwa hivyo hawana hiari, ni lazima wawapeleke watoto wao shuleni. Kwa hivyo tukasema jibu ni ba. Jambo ambalo ni la faradhi ni jambo muhimu, kitu ambacho ni muhimu kutendeka. 16 hadi 30. 16 hadi 30. Walimu nambari ya kwanza. 16 hadi 30 ninaona. Naona nyote mumeelewa. Kisha ningependa nizungumze mawili matatu katika ufahamu. Nini maana ya ufahamu? Ufahamu ni makala yanayoandikwa. Ufahamu ni makala yanayoandikwa kwa lugha ya moja kwa moja ili kupitisha ujumbe fulani. Makala yanayoandikwa na yanaweza kuwa katika maandishi au yanaweza kuwa masimulizi yanayotumiwa katika kupitisha ujumbe fulani. Darasani mimi wanafunzi wangu ninaofunza ufahamu, ninadra sana wao kuanguka swali lolote la ufahamu. Mbona huwa hawaanguki swali lolote la ufahamu? Sababu ni zifuatazo. Wewe unaposoma ufahamu, jua kuwa majibu yako yanapatikana moja kwa moja katika ufahamu. Na tunapoendelea tafadhali, ama ninapoendelea kufafanua, fuata tu chat. Ninaona kuna majibu mengine ambayo mmeniuliza na yanajibiwa huko. Kwa hiyo kuna asasi umeshapewa ni asili au chimbuko la kitu. Fuatilia pia kwa chat, kuna majibu yanayopeanwa huko. Katika hakuwa majibu yanapatikana moja kwa moja
katika ufahamu. Kwa hivyo mimi kwa ujumla ningependa tu kuwaelekeza jinsi ya kujibu maswali ya ufahamu. Maswali haya ya ufahamu tutayajibu namna gani? Ni njia zipi tutakazofuata kujibu maswali ya ufahamu? Moja kwa moja unapofungua karatasi yako ya Kiswahili, angalia fahamu zote mbili. Na mtihani wa kitaifa wa KCPE huwa na fahamu ngapi? Mbili. Ufahamu wa kwanza na ufahamu wa pili. Na kila ufahamu huwa na maswali kumi. Kila ufahamu huwa na maswali mangapi? Kumi. Wewe kama mwanafunzi una ule uwezo wa kupata maswali yote 20. Na unapokuwa na uwezo kupata maswali yote 20, haya basi moja kwa moja wewe nina uhakika kama mauti, alama utakazopata katika mtihani wa kitaifa hazitapungua alama 80. Katika kitengo cha kitaifa, fahamu hizi mbili mnazoletewa, endapo ufahamu wa kwanza utazungumzia suala ibuka, an emerging issue, basi ufahamu wa pili utarejelea nini? Utarejelea maelezo au kisa. Kwa hivyo wewe jua kuwa utapatana na fahamu mbili, ufahamu wa kwanza na ufahamu wa pili. Endapo ufahamu wa kwanza utarejelea suala ibuka, na suala ibuka katika lugha ya Kiingereza nimesema kuwa ni emerging issue, yale yanayotendeka hivi sasa, yale yanayotendeka hivi sasa, haya basi moja kwa moja jua kuwa ufahamu na ufuata wa pili utakuwa wa maelezo. Ufahamu wa pili utakuwa wa maelezo ama tukio fulani ama kisa fulani. Na mara nyingi katika fahamu hizi mbili, ule ufahamu ambao maswali yake yanakuwa ya kutatiza sana ni ufahamu wa kisa. Ni ufahamu wa kisa. Kwa hivyo na ufahamu mwenyewe, mimi kama mtahini huwa tunahakikisha kuwa ufahamu wenyewe unakuwa wa kuvutia sana. Kwa hivyo wewe unapousoma ujue kuwa pana maswali kumi unayotakikana kuyajibu. Kuna maswali kumi unayotakikana kufanya nini? Kuyajibu. Kwa hivyo unaposoma ufahamu jua kuwa usomi kuwa unasoma kujifurahisha, pana maswali yanayokungojea. Vile vile katika ufahamu ni vema wewe kama mtahiniwa wa mtihani ujue kuwa Hajira Haji, karibu tunamalizia. Tulia tu, nimeona unasema kuchoka nayo. Kwa hivyo jua kuwa utaletewa aina tatu ya maswali ya ufahamu. Aina tatu ya ufahamu wa maswali ya ufahamu. Aina ya kwanza ya maswali ni maswali ya muktadha. Maswali ya muktadha. Na maswali ya muktadha ni maswali ya moja kwa moja. Ni maswali ya moja kwa moja. Majibu yanapatikana kulingana na ufahamu. Unaweza patu jibu limejikita katika ufahamu wako. Jibu linapatikana moja kwa moja katika ufahamu wako. Hayo ndiyo tunasema huitwa maswali ya muktadha. Maswali ya moja kwa moja. Jibu linapatikana ndani ya. Ndani ya nini? Ndani ya ufahamu ni usoma. Kisha aina ya, na hayo huwa maswali sita au maswali saba. Tunaona maswali mengi sana ya ufahamu, maswali ya muktadha. Maswali sita au maswali saba. Eunice Kagwara, na kuona unalala. Na kuona kwa mbali sana unalala. Tafadhali amka au upate kikombe cha maji. Kisha urudi tuendelee. Aina ya pili ya maswali ni maswali ya msamiati.
maswali ya msamiati. Neno fulani lina maana gani kulingana na fahamu uliosoma? Maana ya neno kulingana na ufahamu uliosoma. Hili huwa swali moja au maswali mawili. Hili huwa swali moja au maswali mawili. Kwa hivyo ni jukumu lako kuhakikisha kuwa karibu Yunis umesema hulali maswali ya msamiati. Neno fulani limetumika vipi kulingana na ufahamu? Ni jukumu lako kujua kuwa neno hilo limetumika, unajua maana, lakini maana unayojua si maana labda ya matumizi ya neno hilo. Kisha aina ya tatu ya maswali ya ufahamu ni maswali ya ujuzi au maswali ya uchanganuzi. Maswali ya ujuzi au maswali ya uchanganuzi. Kwa hivyo maswali ya ujuzi, maswali huwa maswali ambayo ni lazima uyafanyie usanisi, uyaangalie kwa undani kabisa, na kidogo huwa maswali magumu. Ni lazima uwe umesoma ufahamu wako na kuelewa ufahamu wako ili uweze kufanya nini? Kujibu maswali ya ujuzi au maswali ya changanuzi. Hili huwa swali moja au maswali mawili. Tutatumia mbinu gani kusoma ufahamu? Soma ufahamu kwa mara ya kwanza. Soma ufahamu kwa mara ya kwanza. Unaposoma ufahamu wako kwa mara ya kwanza, utaweza kuwa na mwao, maudhui, nia au lengo la ufahamu wako na ule msamiati uliotumika kwa jumla. Baada kusoma ufahamu wako kwa mara ya kwanza, soma ufahamu sasa kwa mara ya pili. Soma ufahamu wako kwa mara ya pili. Unaposoma ufahamu wako kwa mara ya pili, soma maswali. Soma maswali yote kumi. Unaposoma maswali yote kumi, usisome majibu. Soma maswali yote kumi bila kusoma na majibu. Kisha, hatua ya tatu ni gani? Kwa sababu umesha soma ufahamu, umekusha uelewa. Umesoma mara ya kwanza, umesoma mara ya pili. Uliposoma mara ya pili, ukasoma maswali yako. Rejelea ufahamu kwa mara ya tatu. Na unaporejelea ufahamu wako kwa mara ya tatu, soma ufahamu kwa mara ya tatu ukifanya nini? Ukipigia mstari mahali palipo na jibu. Soma ufahamu kwa mara ya tatu ukipigia mstari mahali palipo na jibu. Kwa mfano, endapo swali nambari 31 jibu linapatikana kwenye aya ya kwanza, pigia mstari sentensi hiyo peke yake na pale mwisho uandike 31. Ili wakati utakapo, na hasa maswali unayopigia mstari ni aina gani ya maswali? Ni maswali ya muktadha. Maswali ya muktadha ndiyo maswali ambayo utajipata ukipigia mstari mahali kuliko na jibu. Ukishapigia maswali yote au pale ambapo katika ufahamu wako ulikoona jibu, basi moja kwa moja sasa inamia kazi yako. Zingatia umeshasoma ufahamu kwa mara ya tatu. Na miaka kazi ya mwalimu sikupati. Mwalimu Francis sikupati. Just kupati. Soma, na unaposoma swali,
Ivelin, tulikuwa tumeanza kujibu maswali sasa ama? Ah, tujajibu, lakini sasa umejua jinsi ya kujibu maswali ya ufahamu, si hivyo? Naam. Ya, sasa uendeleeni kufanya hivyo. Naona kama tumeenda sana, time imeenda sana. And I will request if there is no any other, now you go and answer the question for ufahamu the way we have done them. So just to give the answers, hopefully everybody read. So somebody atusome swali ya 31 na tujibu haraka haraka alafu tumalize. Mimi. Asoma. Mm-hmm. Kwa mujibu wa habari hii, si kweli kusema kuwa sauti ya mabavu haikuwahi kusikika awali. Sasa jibu ni? Naam. Jibu ni A. Naam. Okay. Aya 32. So, hata kuna kitu nimerudi. Oh, umerudi sasa mwalimu. Nimerudi, nasumbuliwa tu na simu zinazopigwa kwa wingi. Bwana bwana Teto, tuko na dakika kama ngapi? Bwana Teto, dakika kama 10 hivi. Dakika 10? Wa. Haya, itabidi tu harakishe. Naona mlikuwa mmekushaanza kujibu. Na wanafunzi mmefuata zile hatua nilizowaeleza? Naam. John? Mmezifuata, sivyo? Naam. Kwa sababu ya muda, ningependa tu moja kwa moja tuanze kujibu maswali. Na tulikuwa tumenini? Mlikuwa mmesoma, sivyo? Na mkaelewa. Swali nambari 31, jibu tumesema kuwa ni sauti ya mabavu haikuwahi kusikika awali. 32. Ama tufanye hivi, ndio tutumie hizo dakika 10 vizuri. Swali nambari 31 hadi 40 ni swali lipi lililowapatia changamoto? 32 ilikuwa cha, 33 ikawa ba, 34 ikawa da, 35 ikawa ba, 36 ikawa a, 37 ikawa a, 38 ikawa cha, 39 ikawa da, 40 ikawa ba. Swali lipi lililowapa changamoto? 38. Nambari gani? 37. Nambari gani? Nambari 38. Tutumie chat. 37. Tutumie chat, ninaangalia. Tutumie chat. 32. Haya. 32. Haya. Kulingana na aya ya pili, mwandishi wa makala haoni shida yoyote ya kunyamaza. Unaenda kwenye aya ya pili, hili ni swali la mkutana. Nitasoma haraka haraka. Swali nambari 32. Pengine ukisikia kuhusu unyamavu wa mabavu utakimbilia kukata shauri kwamba alikuwa mwanafunzi wa kupigiwa mfano. Sisemi kwamba unyamavu ni mbaya. Lakini tukumbuke kuwa kimya kingi kina mshindo mkuu. Mabavu hakupenda kuchokoza, naye vile vile hakuvumilia usumbufu wa aina yoyote ile. Ole wako iwapo ungekichukua kitu chake au kumkanyaga kwa bahati mbaya. Risha bibi ya kitendo cha aina hiyo. Kwa hivyo kulingana na aya ya pili, mwandishi wa makala haoni shida yoyote ya kunyamaza. Mwandishi wa makala haoni shida yoyote ya kunyamaza. Mbona jibu si? Kulingana na aya ya pili sasa. Mbona jibu si? Unyamavu wa mabavu ulikuwa wa kupigiwa mfano. Kitu kinapopigiwa mfano kinalinganishwa na kingine. Na hatujaambiwa kuwa unyamavu wake ulikuwa wa kulinganishwa na kitu kingine. Niposa nasema jibu si A. Unyamavu wa mabavu ulikuwa wa kupigiwa mfano. Haukuwahi, hatujaambiwa katika aya hiyo ya pili kuwa
unyamavu wake ulilinganishwa na kitu chochote. Kini kulingana na aya ya pili, mwandishi wa makala haoni shida yoyote. Haoni shida yoyote ya kunyamaza. 34, kulingana na makala haya, na ninaona ni makala ya mkutadha peke yake. Kulingana na makala haya ni kweli kusema kuwa mabavu alilipiza kisasi hata alipokosewa bila kusudiwa. Na hilo ni la moja kwa moja katika ufahamu wetu. Mababu alilipiza kisasi hata alipokosewa bila kusudia. Wewe ungemkosea tu mababu bila kukusudia, basi moja kwa moja nawe ungekiona kile ambacho mababu angali kukufanyia. Kwa sababu ya muda, hatuna muda ufahamu wa pili 41. Tunasema sikupati. Mwalimu umetoka tena. Mwalimu sikupati. Sikupati. Uendelee. Mwalimu atukupati. Mwalimu atukupati. Oh, sasa wacha tumaliza. Mwalimu, wacha tumalize. Nambari 46 na 47. Sharon weka. Nani anaweza jibu 46 na 47 tumalizane? 46? Muziki. Nipo na ukarimu. Kujengea mtu kujengea. Jibu ni A. 47. Kulingana na mwandishi wa makala, walimwengu hawana hakika kuhusu yafanyikayo baada ya kifo. Da. Alafu mwisho 42, nani anaweza jibu ndio tumalize? 42. Mtu anaendelea kukua. Swada Osman. Mtu anapoendelea kukua anaweza kujichagulia mwenyewe dini imfayo. So jibu ni da. Naam. 43. Nani anaweza jibu? Manufaa kidini yanayoangizwa ni pamoja na kuongoza tamaduni za jamii na kuleta umoja wa mataifa. Na mwishowe kabisa 45. Mwisho kabisa 45, nani anaweza jibu? Sharon? Sharon, 45. Aya. Mwisho kabisa? Aya ya tatu imeonyesha wazi kwamba dini inaweza kuimarisha usawa katika jamii. Santeni sana. So I just want to thank you very much for being with us. For